Diamond na Ray Vanny wameingia location kushoot video ya Nitongoze. Video hizi ambazo Diamond Platinumz ameziweka kwenye page yake ya Instagram hapa zinaonyesha zoezi lilikuwa linaendelea, lakini pia wakiwa na Ray Vanny hapa na baadhi ya watu ambao wako nao location. Na kwenye moja ya video ameandika kuna neno kidogo katusi hapa, lakini nitaendelea haya mbele. Anasema kwamba 2023 is for the Bongo Flavor fans. Kwa maana kwamba mwaka 2023 ni mwaka wa mashabiki wa Bongo Flavor. So kuna balaa linakuja mwaka huu. Na video nyingine ameandika 2023 it won't be the same. Akimaanisha kwamba 2023 haitokuwa ya kikawaida, au sio? So kuna balaa ambalo pengine wanapanga kulifanya mwaka huu kwenye muziki, na inaonekana kwamba anataka kufanya maajabu kwenye music. Ndio maana ameanza kwa kuandika hivyo kwamba 2023 haitokuwa the same, au sio? So wako na Ray Vanny hapo wana shoot video ya Nitongoze, na bado naona lile vibe ambalo tumezoea kuliona behind the scene kati ya Ray Vanny na Diamond bado liko vile vile. Bado ule urafiki unaendelea kama mtu na bosi wake wa zamani, lakini sasa hivi ni mtu na kaka yake. Huyu mwingine ni CEO wa Next Level, na Diamond amebaki kuwa godfather sasa wa Ray Vanny, lakini pia ni CEO wa WCB au vipi? So it's all love. Ndio maana hata Diamond anashiriki sana kwenye kazi ambazo pengine anashirikishwa na Ray Vanny. Unaona namna ambavyo anajitoa na yuko proud kabisa kuzi support hizi kazi kwa kiasi kikubwa. So wako location kuandaa video ya Nitongoze ambayo so far bado haijulikani itatoka lini, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati. Won't you give me your love? I need you so close. Won't you give me your love? Yeah. Whenever you walk, I'll walk on. Yeah. Everything you do, girl, I walk on. Yeah. See your body bend, I walk on. My baby walk on. She say walk on. Yeah.